Leo nataka tujifunze namna ya kubandika kope bila kwenda saluni. Mwanamke mwenzangu, zama za wewe kukimbia saluni ndio ukafanye makeup utoke zimekwisha, na kurahisishia kila kitu hapa Tiffany Stores. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, uwe na vifaa vyako, then utapata madarasa bure kabisa jinsi ya kutumia kila kitu. Hapa kama mnavyoona leo sijafanya makeup, nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza kubandika kope zako haraka kwa kutumia kope pamoja na eyeliner glue kutoka Tiffany Stores. So, kwa kuanzia hii eyeliner glue yetu utaifungua. Hapa mbele hivi ndivyo inavyoonekana. So, utaanza kuchora mstari kwa juu kama unavyochora eyeliner. Kama unavyoona. Juu kabisa zilipoishia kope zako pale pale. Ulete mstari wako safi kabisa. Na hii eyeliner haifai kukaa wazi muda mrefu. So jitahidi sana unapokuwa unataka kubandika kope zako, jitahidi kuwa chap. Ukimaliza kope yako unaichukua kama hivi, unaisogeza tu kwenye ule mstari. Kama mnavyoona tayari kope kama mnavyoona jamani, tayari kope yako imekaa vizuri. Jicho ile pale na muonekano mzuri ukilinganisha na hili jamani. Eyeliner glue unaona naivuta hapa, kope haitoki vizuri kabisa, inakaa vizuri. So you do the same jicho la kushoto. So kama mnavyoona kope zetu tayari tumeshazibandika. Sasa hapo unaweza ukaendelea na process nyingine yoyote. Kwa mfano, unataka kupaka eyeshadow. This is the eyeshadow palette. Mimi hata nisipokuwa na brushes naweza nikapaka eyeshadow. Kwa hiyo naweza nikachukua the shimmer ones, hizi ambazo zinakuwa kama zinang'aa. Let's say kama hii hapa. Ukapaka kidogo tu hapa juu. Kama hivyo. Tiffany Stores tupo kukusaidia. Tumekuwekea YouTube classes jinsi ambavyo unaweza kujifanyia makeup, and soon nitashare na nyinyi darasa jipya la jinsi gani unaweza kujifanyia makeup ukatoka umependeza. Sio lazima ukimbilie saluni. Karibuni sana Tiffany Stores. Kope, lashes pamoja na eyeliner glue yake utapata kwa shilingi 15,000 tu. Kwa wale ambao mnataka simple set kwa ajili ya kujifanyia makeup wenyewe nyumbani, karibuni, zipo kwa shilingi 1,500 tu. Tunawapenda, karibuni sana Tiffany Stores.